Mtazamaji wa Runs TV, karibu tena kwenye wasaa mwingine wa kimichezo. Jina langu naitwa Shabara Daniel. Leo hii tumefika katika uwanja wa Jamhuri Morogoro na ukuta klabu ya Ruvu Shooting wakifanya mazoezi yao kuelekea michezo yao iliyosalia ya ligi kuu Tanzania bara. Runs TV imebahatika kuzungumza na kocha wa mafande hawa ya Ruvu Shooting kutoka Mlandizi mkoani Pwani, Mbwana Makata. Amezungumza mengi juu ya timu yake na namna ambavyo wameyapokea mabadiliko ya uwanja na mazingira wao kama benchi la ufundi. Ya, nashukuru, maandalizi tumeanza toka jana kuelekea mechi ya KMC. Ni mechi moja muhimu kuweza kuwin baada ya kuweza kufungwa mechi iliyopita na Yanga. Marekebisho tumeweza kuyafanya kazi, na kingine kikubwa tuko kwenye uwanja mpya ambao ni wa Morogoro. Ni uwanja ambao utakuwa kwetu wa nyumbani kwa michezo hii minne iliyobaki, na mmoja wapo ni wa KMC. Tutahakikisha tunapambana kwa hali na mali, nafasi tunazopata tuweze kuzitumia na tusiweze kutengeneza makosa ambayo yanaweza kupa faida KMC. Kwa hiyo ni mechi muhimu kwa ujumla, maandalizi yanaenda vizuri. Dana Morogoro si mbali, na hata ukitazama hali ya hewa zimeshabaiana tu. Kwa hiyo kikubwa zaidi, mabadiliko tumeyapokea vizuri na wenyeji wameweza kutupokea vizuri na wametupa ushirikiano mkubwa mpaka uwanja uweza kufunguliwa. Kwa hiyo nina imani ushirikiano huu utaendelea hata katika mechi zilizopo hapa kuhakikisha timu inafanya vizuri. Naye nahodha wa kikosi hicho cha Ruvu Shooting, Frank Nchimbi, amezungumzia nana wao kama wachezaji wamejiandaa kumaliza msimu katika nafasi nzuri, na kuwataka mashabiki wajitokeze kwa wingi katika michezo yao ya nyumbani hapo katika uwanja wa Jamhuri Morogoro. Tumejiandaa kwa mazingira yote kwa sababu walimu wetu wametujenga kwa mabadiliko ya uwanja. Kwa hiyo tunaamini tumekuja kupambana ili mradi tunusuru timu yetu ifanye vizuri tuweze kusalia ligi kuu msimu ujao. Nafasi mliopo kwenye ligi sio nafasi salama sana na sio nzuri. Nafikiria mabadiliko mazingira kwenye wachezaji yanaweza kaleta matokeo chanya kwenye msimu wenu katika mechi za usalii. Mabadiliko ya uwanja yanaweza kaleta mabadiliko pia katika matokeo, kwa sababu uwanja tutakuwa tunatumia uwanja wa Uhuru, ni uwanja ambao uko open, ni uwanja wa kila mtu. Lakini tumekuja kwenye uwanja wa Morogoro, alimradi huo uwanja wetu tuweze kuutumia vizuri. Na cha muhimu, tunashukuru wenyeji wetu wametupokea. Tunaamini mechi zinazokuja kuanzia mechi ya kesho kutwa tutaperform, tutapata matokeo. Tunaomba tu waje uwanjani wa support timu yao. Kama nahodha, unazungumza nini na wachezaji wenzako kuwahimiza kwamba mechi zao salia muweze kufanya vizuri na kusalia kwenye ligi? Kama nahodha, huwa nakaa na wachezaji wangu, tunajengana kiakili kwa sababu bado hatujashuka. Timu bado ni ligi kuu, bado tuna mechi 9. Kwa hiyo tumeweka malengo tupate mechi hizi za nyumbani zote tupate, twende ugenini nako tukatafute matokeo, kwa sababu inawezekana kama wenzetu waliweza kutufunga nyumbani, sisi tunaweza kuwafunga wagenini. Kwa hiyo tumejiandaa kupambana nyumbani na wagenini. Yaani alimradi timu ikae vizuri na walimu wameshatujenga kiakili, kwa hiyo tuko vizuri. Morali ni kubwa. Yaani ndio maana nakwambia pale pale kwamba tayari tulikuwa katika hali mbaya. Tumehama uwanja, tushajengwa kisaikolojia kwamba kwa nini tumehama? Tumekuja kufanya nini? Tumekuja kupigania timu yetu iendelee kubaki ligi kuu. Kwa hiyo morali yetu ipo juu. Kila siku tunazidi kujengwa, tunazidi kukaa, tunazidi kupeana moyo, tufanye vizuri, yale makosa tunayofanya mechi zilizopita tuyapunguze, tuwe sawa. Wapenzi wa Ruvu Shooting, tunawaomba wasituchoke, waje kuisupport timu yao kwa sababu hii ndio timu yao, na siku zote matokeo ndio yanawavuta. Kwa hiyo na sisi tutafanya tupate matokeo ili tuzidi kuwavuta wapenzi wengi, yani waje na wengine zaidi ya wapenzi wa Ruvu Shooting. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Runs TV, Ruvu Shooting wanaburuza mkia katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, ni jumla ya timu 16. Swali ni moja tu, mabadiliko ya uwanja kutoka Uhuru mpaka Jamhuri Morogoro yatawasaidia? Tusubiri tuone. Naitwa Shabel Daniel, endelea kutazama Runs TV, tufuatilie pia kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii kama Runs TV. Mpaka wakati mwingine, chao.